Wacha nirudishie wa Kenya asanti kwa sababu wananipenda kama msanii wa sarakazi, msanii wa matope Kenya yetu. Kitu nimeona, nimeingia hapo kwa stadium, nikatafuta matope nikaona hakuna. Sasa nikaona wacha nitumie mbio. Ili nitafuta hata miti. Ngapata hata miti hakuna. Ngaanza kutumia mbio ngaua so. Tumeona umeperform alafu baada ya kuperform, wewe na dancers wako mkaamua kukimbia kwa uwanja. Kwa nini umeamua hivyo? Si unajua wa Kenya vile mbarambari kule kwa muziki, mbarambari ni mtu wa sarakazi. Lazima akimbie arare chini kwa matobe asikirie miti. Sasa kukimbia ni kawaida yangu. So nini kinakufanya what do you think made you uto kwa show kama hii kubwa? Kutoka. Ili nivikise uchumbe kwa mashabiki wangu wale wako mbali. Unaona hapa kwa stadium kuna wengi wako juu. Nisipotoa kwa stage nikuja karibu hawezi kuniona. Ndio maana ngakimbia. Chief. Nilifeel mzuri kwa sababu sijawahi kuperform kwa uwanja kama huu. Huu ni kubwa zaidi kuliko hii sira za Usago. Najua Usago ni kidogo ya governor, ya MCA ni kidogo, lakini hii ni kubwa. Ndio maana ngaanza kukimbia niona kama nitakafa. Hii ni kubwa bwana. Usipo kimbia, huwezi fika huko. Alafu karababa ndo anasema kwa kimbianga bambi. Ni ukweli. Wanasema? Unatumia bangi? Mimi natumia vitu viwili. Ugali na soda. Peke yake tu. Ila uvuti bangi? Hapana. Hata kunusa sija kwa kufikia vile na muzika. Alafu ningependa kusikia. Nilipata kazi kwa ndio muzika. 1 million kutoka kwa Eddie. Tumeambiwa umelipa 1 million kuperform hapa, ni ukweli? Sio ukweli kwa sababu ni mimi nilijitolea kama talanta, kwa sababu wa Kenya wanataka kuniona. Nikajitolea kwa sababu ya gavana wetu Ongwae. Akasema, please enda kwa simu rao moja. Kuna mashabiki wanakutaka hapo karibu milioni na wa Kenya. Ndio maana ngakuja. Okay. Ujalipo hata shilingi? Wakinilipa Mungu atakuwa. Unajua hii ni gospel. Uwezi kusema eti nilipo alafu nikuja huko. Okay. Gospel unajitolea alafu Mungu anafanya matokeo yao kutoka nyuma. Okay, thank you so much. Baada kufanya kile kisambo ulifanya miezi kadhaa iliyopita. Nilala na msichana kwa stage. Naona msanii wa nyimbo za injili. Watu wakasema umepotoka. Sasa wewe maoni yako ni gani? Maoni yangu ni wale hawaja soma Biblia. Kuna ile kiribu nilienda kwa stage ngaralia msichana, lakini ni wimbo ulikuwa unasema namna hiyo. Umetoa uchinga wapi? Ukoya kutembea usiku kufanya vitu vipaya na Yesu alikufa kwa ajili yako. Sasa ngafanya yani private kwa watu kuone. Lakini wa Kenya wengi hawapo understand Biblia. Biblia inasema enda milima na maponde upili neno. Milima ni kwa pa mahali kuna walefi, maponde ni hapa mahali tunaishi kanisa kwa barabara. Sasa wa Kenya understand Mbaramba vile aliokoka lazima afikize injili kila mmoja ili watu wamuelewe. Injili sio ile unakaa kwa kanisa peke yake eti mimi sitambei na wana muziki, eti mimi nimeokoka natembea na watu wa gospel. Hiyo ni mbaya, hiyo ni exi kwa Mungu. Nafasi watarajie nini? Mashabiki, kuna kitu nataka kuangusa. I think ni January kuanzia tarehe moja mpaka tarehe kumi. Kuna kitu naangusa hapo tofauti zaidi. Kwa sababu hii mwaka nataka tumalizane na Pendi Tisigo peke yake. Kwa sababu Pendi Tisigo ukiona hata mzungu vile uliona kwa huo uwanja, wazungu wanasema Pendi Tisigo. Tisigo kwa sababu wanaelewa kizungu. Sasa mwaka ngine ndatoa kitu mpya. Kwa hivyo mashabiki wakae standby, waendelee kuwatch our YouTube channel. Na hapa mahali niko yote. Subscribe YouTube hii, watch, share. Hiyo tainua msanii. Na mimi kama Mbaramba ambao usinisahau. Subscribe, watch and share. God bless you, God will make you somebody. Nimesikia unataja something kama nkangafanya nga nini. Ina maana ngamwaya na kuinspire. Abana. Hiyo yani ile ni kukua nusu nusu ya magwadis. Sio. Mbaramba ile swali pia. Yeah. Ulifanya collab na msanii fulani hivi like 2 months ago. Yeah. Kenya kaanza kufikiria baby unaweza kufanya collab na msanii kutoka nje ya Kenya. Nje ya Kenya tulikuwa na good luck wa Tanzania. Alisema hii wimbo sasa
hii wimbo ya Pend This Way. Kudirect tulikutana hapo Bomas, akaniambia tulikutana hapo kwa ringi tuli Bomas hapo mahali kwa studio iko Still Alive. Akaniambia hii wimbo Pend This Way napenda tuwasani sana, nataka tufanya korapo ili tulimix Pend This Way na Good Luck. Uyu sio na chua Good Luck yu anambia soprano shock me hello video kama hiyo hiyo ya ma, ya digital rap rap hiyo hiyo ya kwenda for studio hiyo mwenye tulitaka kufanya na yeye Kenya hapa ni party, lakini nikapata party anaenda nje. Sasa tangu arudi acha niongeleza, naona ni nitayana peke yake bibi yake anaenda sisi kizungu, lakini naona akifanya hivyo ni msanii pia. So ungependa kufanya collab na Diana? Akipenda bora baadhi ya mwachirie. Unaona kama ile nilifanya ya kipu sikisiwe kwa ya Faith the Rule. Ile tulikimbizana kwa msitu. Sasa baadhi ya mwachirie kwa uwanja tufanye maneno. Hata kwa msitu nimpandishe nini? Makoroba nimpandishe msitu. Aje yani amwachirie. Upandishe Diana. Kwana wewe hiyo ndio korabo. Korabo huwezi kucheza hapa na hapa na barabara. Barabara sima kupandirie. Umupepe. Akupepe, hiyo ndio korapo ya barabara. Yeye anakubebe. Na mimi ni mupepe pia. Alafu barabara nikuulize, ukweli unataka kufanya kolabo na Nicki Minaj? Walisema mashabiki walisema, lakini sijachua vile wanapanga. Wewe ungependa kufanya kolabo na nani? Mimi msanii yoyote. Akisema tufanye kolabo na chiachiria bwana. Kwa sababu hii talent ni Mungu ametoa na nguvu ni ya Mungu. Kwa hivyo nikiwa na nguvu lazima nifanyie kila mtu. Kuna kijana mmoja Mkisii anaitwa Onsongo, sijui kama unamjua. Aka ka comedian. Kanafanya kazi mzuri ama vipi? Kanafanya kazi mzuri. Wasa kabla acha kuwa famous. Nilimwambia ukianza kufanya comedy ya Kiswahili, my friend utapiki. Kwa sababu kuna kwa Kisii uko kama Onsongo wanaiga Kisii, yani wana act Kisii. Onsongo wakati alichomoka na Kiswahili alipiki. Paka kanirudisha wakati alifika huko Citizen. Kaniambia hii maoni uliniambia kwana nimeona matokeo. Nani alimpeleka Citizen? Hassan Ruru. Anaitwa Hassan? Lulu Hassan. Lulu Hassan. Ungependa kumtumia message gani hapo kwa kamera? Ungependa kumtumia message gani Onsongo? Onsongo. My oral comedian include Onsongo. Weka yani ukifanya kazi kana nguvu zako zote, weka mafikirio yako hapo wote na utainuka. God bless you. God will make you somebody tomorrow. Unachua kimba sana. Mungu wako na wewe. Usikobi mtu. Ukikuja stari yako, Mungu wako na wewe. Utaki ya kuja kwa ngome yako, ukicheza cheza huko kukingia kwa matope ya kuambia watu mbwa kini. Sasa nikikala alia kwa Kisii watasema nimeua. Unajua kazi yake anaambia watu wache mbwa kini. Wezi penda kuambia kitu kama hiyo. Niliona kiweka so. Alafu kanasema, Mbaramba toka juu ya miti buralipua kini. Thank you so much Mbaramba. Wote, mafansi wote, subscribe kwa YouTube channel hii. YouTube itakwesa kuinua msanii, itakwesa kukuinua. God bless you. Nitakuja kwenu pia. Thank you.